Ito habari ya Nairobi tu wakatu mimi. Mimi nimetoka Nairobi specifically. Kukuja kukuona. Nimeingia kwa nyumba, nikatoa viatu, nikavaa hizi sandaki, nikakuja. Mtu kana majini kukuja kuniona. Kitu unadhani kuna watu wanakujanga kwangu siku hizi? Kama mama treva kazi ilimshika, alishikana, alishikana, kazi yake ni kuchunga. Ananga kazi ingine, ni kuchunga peke yake. Kitu unakina ule bibi ya mbogo. Kitu si alikonda. Alishikwa na hepatitis, hangai ndi, hangai si. Alishikwa na hepatitis karibu senti, kwa hito hata ni kumchangia, tunamchangia. Hata senti kwa angatoro tulikuwa na maombi yake. Tulikuwa na maombi yake, alafu pasta alibandilicho. Mimi sitaki kujisikia maneno za watu. Pasta kwa kanisa kana baje suliaje, tukua na kana kengine kafupi. Tuliretoa mwingine mrefu hito kana vanjele huyo na kuambia na piga. Sina kuambia mimi sitaki kusikia mwishane. Sasa unataka aje katuri sana, ndio unataka kuambia unaona Alexi. Ile gari yake karibu imuue. Nini? Ile gari ya nyari nunua ya roni kana baje karibu imuue. Kwani gari ilikuwa na gear box? Kana baje gari ilikuwa na gear box. Sasa nasikia ilienda kiraoni hilo ikashikana na inaitangu aje. Ikashikana na gear river. Hito kana baje karibu ingia kwa mtaro. Hito kana baje ingia kwa mtaro. Nilikuwa na mwapura juu aje ienda driving. Hito kana baje Alex aje ienda driving. Na nikurize. Bibi yake hata alimfunza kuendesha gari. Achana na bibi Alex. Huu kijana yako. Kwani aliachia yule msichana aliyeka mimba mtoto? Kijana mkali kana baje unakuja kuniambia kijana yangu mkali kinywa? Eh. Mtu kana baje kinywa mambo ya kinywa yonge yangu hii. Hayonge yangu kwa nini si unaongeza watu wengine mbona yako isiongewe? Kinywa si alienda huko kwa mwambacha kinywa anafanyanga huko kwa kuari. Na huyo msichana sasa si yako. Msichana achana na yeye kwe. Msichana ilikuwa tu kamuiste. Ikamuiste kwe na iliicha. Ito hiyo iliicha. Sasa inaisha aje wakiwa na mtoto? Iliicha. Kwani mtoto ni ugonjwa? Kana baje kwani umeanza kusema mtoto ni ugonjwa? Haya, kwani si mtoto hata anafanana na mimi kabisa? Na nikuulize na yule msichana uliachanga kwenu? Eh. Ile kabla uolewe. Huyu msichana uliachanga kwenu aliendanga wapi? Oh, mkani huyo. Unajifanya unafikiria tujuu ulikuwa na mtoto before uolewe. Wewe si ulipata mtoto ukiwa class 7 unadhani ah, hiyo wewe. Wewe, mtoka hapa. Wewe umekuja kwangu kuja kunisomea na kuanza kuniambia mambo yangu. Mimi hata sijakuja kukusomea. Nimekuja kukuambia uache kuniongea na kununuliaje chakula moja unakuja kuambia watu huku anga sijui na usanga mwili ati niko na sponsor. Hapana ile pesa kana bangere au kuna mtu anaweza kuwa na pesa kama hiyo gatuli aje tuambiane tu ukweli na simi nilikuwa nasema hata ni manda. Manda nasema aje kwa nini manda tulipatana na yeye si ni wewe tulipatana na wewe? Sikia nikisema akaenda akisema. Sasa kama ulisikia ukisema si ni wewe ulisema? Hapana ni manda usikii ni manda siende kwa. Yaani umekaa tu usikie. Wewe acha tu mimi nimekuja kama leo kama nikupigana unataka tupigane. Amka tupigane. Amka tupigane. Nakupea maziwa alafu unaanza hata umeanza kumwaga maziwa yangu na kupea maziwa. Sasa unafikiria hii maziwa sasa si nimetumia gharama ya 1000. Hii maziwa ningetaka ningenunua mtungi mzima. Wewe kama nikupigana kuja tupigane mara moja tumalize hii maneno. Without fear of contraceptives. Nitaki tokana maji without fear of contraceptives usicheze na mimi. Hito mimi naitanga moto ya kuotea mbali. Na ndewe gani yangu kukira ee, situfai kibasi. Totero ee kwa anu nadhani na kuokopa. Oh, tupigane. Ee, situfai iti ee. Tutaka kupigana mimi. Mimi, by the way. Tutaka kupigana na mimi. Sasa, wee nitakungwezi si mawigu utuwache hivyo nywele nilisikia ili ngoka. Sasa, unafanya nini? Hito mimi na kuanga na black belti. Black belti si basi unipige basi. Si unipige. Si unipige. Wewe utaacha kuniongea wewe. Utaacha kuniongea. Mke mwingine anakuja kuweku. Hebu kanyanga. Kanyanga na utoke kwangu saa hii. Toka kwangu. I don't want you. Go away and go. Ita, toka. Toka before. Wewe nisikia umenimention tena utanipata. Nitakuja nitakupiga wewe. Toka hapo before. Before nifanya flip kiki. Flip kiki mbinande. Wewe.